This is the treatment, what the treatment for now. I'm currently just standing at this point. So, water comes from the river Ocha, which is here, and we have a pump house. And we have a photograph of what we are doing with the pump house, 12 number pumps, which we use to pump. We pump water from this pipeline, and we take it to a unit, which is called the flocculation system, where we mix chemicals with the water so that it can consolidate the particles of the sand. We take it through the sedimentation process. Okay, thank you very much. So finally, we have clean water, and then we take it to the pump and pump down to the next storage tank, which we are going to have us to. So this is the storage tank, which is about 4 kilometers away, west town. It is 5 million liters capacity. How high is it? Is it a high that can? It is on the hill. So from there it goes like by gravity. Yeah, 80% by gravity. Okay. Some other areas will come. In total, let's say in Syria, we have 8 million liter capacity of storage for 7 quarters, and 115 kilometers of pipeline network. Now, once the water is taken to town, it turns to now wastewater, which is sewage, and we develop a wastewater treatment plant at Kisii. Yes. And that is helping. Yes. So I have seen it. Thank you. It's just before we make the airport. Yes. There. Yes. So, Your Excellency, we appreciate this. What is now required is the constant increasing of connectivity, yes, so that we can optimize both the water. Na sasa mheshimiwa rais anaelekea upande wa upanzi wa mti, mti ambao unafahamika kama aina ya poto, mti ambao upandwa katika eneo ya chemichemi ya maji ilivyo hali katika kaunti yetu ya Kisii. Wapi makofi jameni, kwa sababu mti huu utakuwa ni kumbukumbu ya ufunguzi wa mradi huu katika maisha ya alafu. Asante tena sana. Makofi tena tuongeze jamani. Asante sana. Asante sana mheshimiwa rais, tunakuahidi mti huu kwa sababu huu ni mradi wa maji, tutautunza ili uweze kututunza kwa kutuletea mvua. Katika ufunguzi wa lile jiwe la kumbukumbu, jiwe lililo na maandishi ya kuashiria ufunguzi rasmi wa mradi huu, ukiwa pamoja hadi na tarehe ya kuonyesha siku na tarehe alipofungua mradi huu. Bahati iliyoja kwetu jamani, kumbuka ni mradi utatusaidia na kutufaa sote kama wenyeji wa eneo hili. Makofi jameni, makofi tena. Asante, ameweza kufungua rasmi na tutaweza kuendelea sasa na utumizi wa maji haya daima, kwa sababu yameweza sasa kufunguliwa rasmi kwa utumizi ya kitu. Asante. Thank you.
Attache qui est Gracias.